Heyo, heyo, this is Masti Msani, aka DC na Sisi, karibu wa Lagos Finest TV, where tuna refine na commenta creatives, natumia art as a tool for social change. And na leo niko hapa, nda kongia kitu talk about something so emotional, kitu ko close to my heart. Kuna hii form flani, hii grawe yetu, na mabatu mimi jo miaka yangu yote. Hii grawe bana nasikia nda kuchukuliwa, ilikuwa mzima kutoka juu, kutoka post huko, hapo nyuma ya shule ya Sacred Heart hadi kuchini, karibu na Kenya Africa. Hii part moja isha chukuliwa, hii part ingine bado imechukuliwa, inabaki kuchukuliwa. Hii kitu naniuma juu mimi nimegrow mtaa, nimezaliwa hapa. Hapo ground nimejua kuswim, hapo nimeanza kucheza ball na nikajua ball. Na hiyo mtaa bado ndio imegrow tu, watu tunaona sahi kwa TV, na tunaona tu watu wanarepresent Kenya, hadi captain wa Kenya, wa Harambee Stars, Michael Olunga. Amecheza kwa hii grao. Naona amecheza hapo grao. Na amecheza hapo na akagrow na akakuwa mchezaji hapo ako sahi. Ukiangalia kina Mugabe amecheza hii grao. Wakina Mariga amecheza hii grao. Timmy T-Dat superstar wetu pia amekuwa hii grao, amekiperform. Akianza muziki yake alikuwa anakuja pale grao anatuongelesha. Anapiga muziki zake. Kuna time kulikuwa na Miss Coach. Ma events mingi zimefanywa hii grao. Naona. Ikitu na niuma jua nini? Washauze hiyo pati ingine, hiyo pati imebaki ndo the only community. Mr. Ruto, ilite mwiko na vai for presidency, ulikuja Baba Dogo. Ulikuwa na backup Shadrack Juma. Uvichede ulikuwa the only person amekuwa kipiganie grao. Ulisema aje Mr. President. Ulisema utaeka 100 million kwa hiyo grao. Kusaidia, hiyo grao isiende. So hiyo grao inaenda next week. Tunaona machine kila kitu yuko pale waraka police post. Grawe inaenda, sasa nashindua. Indi hile grawe imejenga kina Michael Olunga. Sae imejenga kina Austin mwenye ako sae kukenya police. Imejenga Kipkirui mwenye sae ako Postal Rangers. Imejenga Austin sae mwenye ako Gormaia. Naona, imejenga maplea wengi kina Ovela mwenye zaba grawe mwenye sae ako Maju. Maplea wengi makina Mariga mwenye mechukwadi Champions League mwenye sae grawe. So hile grawe kienda Baba Dogo na pakini market. Market itasediaje mayut. Umesema na create more jobs for people. Mukichukua hii grao, si mmeua opportunities za watu wengi sana wana benefit kwa hii grao. Hii grao inasaidia watu wengi sana. Maisa, the largest social network imekuwa ikisaidia wa youth through sports hapa grao. Na through hiyo grao kwa available ndio watu wameenda hadi majuu. Juzi under 13 wameenda majuu. Maisa wakakuja number 2. Hawa vijana kuna mmoja wa Baba Dogo, bado wamegrow na hii grao. So hii grao ikienda na mnaonanga mtu kama Tyson Otieno mwenye ako sahi Kenya Police. Na anabado mnaonanga enda mementa kwa youth pale grao, anafanya sports na kila kitu. Anafanya, ikienda tutafanyika aje. Umesha uwa sports, umesha uwa the future of the Kenyan people. Ikitu na niuma sana. Sasa juu tunazafanya aje. Kina Michael Olunga kama tunazamsaidiana. MCA wetu na kila mtu na Governor Sakaja. Mingilie story bana tuweze kuokoa hii grao ya Baba Dogo grounds bana. Without this ground bana mungu wa future ya Kenya, mungu future ya my youth, mungu wa future. Sisi wenyewe bado ni maa kama artist, bado tunaumia juu sisi, tunafatu perform. Na hii grao tunafatu perform, tunafatu ya watu wetu, watu understand. Nona, watu wezi kuelewa mpaka usho. So ikienda, what is up? So, ikitu meniuma sana, naunomba sana, kama kuna kituweza nafanyika, na kutak Sakaja, Governor Mike Sonko, the President William Ruto mwenye nisema atareka 100 million kwa hii grao. Sacred Heart Community Church, wakina Michael Olunga wamekuwa kikata momenti yao huku. DJ Ojuang Cup imekuwa kifanya pale grao. Na mayutu wote wametengenezwa na hii grao. Tutafanyaje hii grao ibaki kwa yetu. Ikitu na miuma sana. Kama kuna wale kitu wanafanyika bana tusaidieni, bana tusaidieni. Wewe mayutu, bada kuwa future Kenyan. Baba Dogo anajulikana kwa sifa mbaya. Nataka kurudi kwenye Yusuf imekuwa. Tunataka kurudi kwa prosperity, tunataka kugrow. Kuna big dreams tumezaliwa na nati, lakini kuna big dreams nataka kwa chief more. So kama kuna kitu wanafanyika tusaidiane bana, tusaidie grao man. Peace man.